asilimia kubwa ya mayai yanayoliwa katika bonde la Kilombero yanatoka Iringa. Mazingira Association imeiona hiyo ni fursa kwa wakazi wa Mangula kwa kuwawezesha wakina mama na vijana kuliteka soko hilo. Na washukuru watu wa mazingira kwa kuniwezesha. Kwa sasa hivi hapa kwa kweli katika kunisaidia kwamba ni tumeamua kwamba mimi na mume wangu tutafute nani, tutafute kuku. Kuku wao ni wa mayai. Kwa maana hiyo kwamba ni katika kuku ambao tulotafuta kwa kweli wametunufaisha sana. Wanatupa riziki. Na mpaka sasa hivi hapa kuna watoto wetu hapo nani ushule kwa kupitia hiyo nani kwa kupitia wa kuku. Imani ya Association Mazingira ni uhifadhi wa mazingira unafanywa na wananchi wenye uwezo kiuchumi. Wana uwezo wa kushiriki kikamilifu katika uhifadhi wa misitu na kutunza mazingira. Taasisi imehamasisha ufugaji wa kuku wa nyama na mayai kwa vikundi mbalimbali vikiwemo vikundi vya vijana kazi na umoja grupu vyenye jumla ya washiriki 32. Kwa kiasi, yani kwa kusema kwamba niseme kwamba nashukuru sana. Nawashukuru sana sana sana. Maana ingekuwa bila hiyo, kwa kweli sijui kama tungekuwa wapi. Bila kwa kifupi nasema asante. Taasisi inaamini ili mradi ushirikishi, wanakikundi hawana budi washirikishwe ipasavyo katika uanzishaji wa mradi husika. Hivyo wanakikundi walishiriki katika ujenzi wa nusu ya banda zima la kufugia kuku. Kisha taasisi ikamalizia na kununua vifaranga 300 yaani 150 kwa kila kikundi na kuwahudumia kwa miezi mitatu ya mwanzo kwa kuwapa chakula, matibabu, pia kuwatafutia masoko ya bidhaa zao kwa awamu ya kwanza. Wanakikundi walipelekwa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA kupata mafunzo ya muda mfupi ya ufugaji bora wa kuku na elimu ya biashara. Kulingana na makadirio yaliyofanywa na wataalamu, mpaka sasa mradi una uwezo kuzalisha shilingi 800 kwa mwezi ili uweze kujiendesha wenyewe na kuanzisha shughuli za utotoleshaji wa vifaranga.